baadhi ya wanachadema ukipigia nao story nyuma ya pazia, moja kati ya mtindo ambao wanalalamikia kwamba hawakuzoea chama chao kuongozwa hivyo, na hata ukisikiliza wale G55 kwenye press ambao walifanya, ilikuwa moja kati ya hoja ambao walizungumza. Wanasema hivi sasa Chadema inaendeshwa kiharakati. Unajua kuna tofauti ya kuendesha chama cha siasa kisiasa na kiharakati. Kwa hiyo wanasema aina ya siasa ambazo amekuwa akizifanya Tundu Lissu zimekuwa ni siasa za kiharakati sana. Na wanaenda mbali zaidi wakimtaja Maria Sarungi kwamba ndiye ambaye yuko mshauri mkubwa wa nani wa Lissu, kitu ambacho pia wenyewe kwa upande wao wamekuwa kikanusha siku zote kwa maana ya kwamba Chadema. Na kwa nini wanasema chama kinaendeshwa kiharakati? Hata aina ya kampeni ambazo Tundu Lissu alifanya wakati anatafuta hiyo nafasi ya wenyekiti wa Chadema zilikuwa ni kampeni za kiharakati. Lakini hata Tundu Lissu najibu hii hoja kwamba ni kweli Chadema kuna wakati inaendeshwa kiharakati, lakini inaendeshwa kiharakati kwa sababu aina ya mwenyekiti ambaye yupo kabla hayakuwa mwanasiasa alikuwa ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu. Alishatetea watu, baadaye ndo Mbowe akamshawishi bana tuingie kwenye siasa. Hata wakati wa serikali ya awamu ya 5, tutolee mbali tu awamu ya 4 hapa juzi, aina ya siasa ambazo walikuwa wanazifanya Tundu Lissu zilikuwa ni siasa za kiharakati. Kwa hiyo nadhani karakta anayeendesha Chadema ni karakta ya harakati zaidi. Na kwangu mimi binafsi, kutokana na nchi ilivyo, nyakati ambazo zipo, sioni ubaya tena. Kwangu mimi nadhani Chadema imeongeza mvuto zaidi kwa wananchi katika kipindi hiki cha Tundu Lissu na John Heche kuliko ambapo angerudi Freeman. Labda mwenyekiti angekuwa Freeman Mbowe alafu makamu Wenje. Nadhani hali ingekuwa mbaya zaidi kuliko hapa tulipo. Tena wao hali yao ingekuwa mbaya zaidi kwa wananchi wa kawaida. Kwa sababu sasa hivi Chadema tunaona hivi, lakini wanachama wale ambao wanaona mambo hayako sawa ni wachache ukilinganisha na mamia au maelfu ya wananchi ambao wanawaelewa Chadema kwa crowd ambao tunaiona kwenye mikutano yao. Zungu, unachozungumza ni sahihi, lakini unaangalia hiyo mamia inasumbua chama. Hiyo mamia ambayo inaonekana kwamba ni ndogo kuliko maelfu ya watu ambao wanamkubali au wanamunga mkono mwanaharakati, ndio hiyo inasumbua chama sasa hivi. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa kuna namna ambavyo baadhi ya kampeni haziendi mjini kwa sababu tu ya hayo mamia ambayo tunayazungumza kwamba yanasumbua. Kampeni yao moja tu inasumbua chama. Kampeni yao ya Strong Together mbili zimekuwa mazungu. Tone kwa tone mbili zimekuwa. Juzi naibu katibu mkuu wa Chadema wiki hapa iliyopita, nadhani kama sio Ijumaa ni Alhamisi, ametoka tena kutupa takwimu za jinsi ambavyo michango ya tone kwa tone inaendelea kama muda huko. Of course imeongezeka. Haiwezi kuacha kuongezeka. Kampeni watu bado wanachangia. Kwa hiyo katika kampeni 3 ambazo wameanzisha wao kama chama, angalau 2 zinaenda. Na hizo 2 zinazoenda, kitu ambacho kinatia moyo kwao Chadema, zote zinahusu wananchi. Yaani tone kwa tone haiwahusu tu wanachama wa Chadema, inahusu wananchi wote ambaye anataka kuichangia Chadema. Lakini no reform, no election, inahusu wananchi ambao ndo wanaenda kwenye mambo ya uchaguzi. Hii ambayo inahusu wanachama moja kwa moja, hii tunapozungumza kwamba kampeni imeenda, inawezekana imeenda kwa maana mbili. Imeenda kwa kusikiwa na watu. Sawa? Watu wameisikia kampeni. So what? Sio, umenielewa? Au watu wameisikia na wanaielewa, wanaenda kuifanyia kazi na vitu kama hivyo. Binafsi kampeni ya no reforms, no election imesikika. Hicho ndo ambacho mimi binafsi naweza nikasema imesikika kwa kiasi kikubwa. Imesikika. Yaani watu wameisikia. Lakini kwenye utendaji na utekelezaji na uona ugumu wake. Sawa. Tusitoke kwenye hoja yetu ya msingi ya kwa nini Mbowe yuko kimya. Nafikiri ndio ilikuwa hoja yetu ya msingi sana. Kwa nini Mbowe
yuko kimya. Nadhani chama kinacho sababu ya itengeneza, ya kuifanyia kazi ile kampeni yao ambayo haisikiki, haiongeleki, haifanyi chochote. Ipo tu, wameiweka kwenye wanayo, wanaenda nayo, lakini hawaifanyi kazi. Mimi ungeniuliza wangeondoa kampeni zote, labda waondoe hiyo no reforms no election tena, nisikilizeni basi, tone kwa tone iendelee, sababu ni issue ya digital ya kuchangia, na wameshazungumza sababu na vitu kama hivyo. Warudi kwenye hii ya stronger together. Hapa ndo penye ugumu kwenda huko kwingine. Morning Bantu.